Karibu sana katika Rich Sport kukupa habari ambazo zenye ukweli takribani 100%. Habari hii imetufikia hapa studioni kuonesha wazi kwamba ndege ya Precious Air ambayo ilikuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Bukoba ilipata ajali muda mfupi kabla ya kutua kwenye uwanja wa ndege Bukoba. Habari hii imetufikia asubuhi mapema kabisa leo hii ikionesha wazi kwamba baadhi ya abiria wamefariki, ambapo mkuu wa mkoa wa Kagera Alberti Chalamila amesema watu 26 kati ya 43 walikuwa kwenye ndege ya shirika la Precious Air iliyopata ajali Ziwa Victoria mjini Bukoba mkoa wa Kagera wameokolewa. Akizungumza na waandishi wa habari leo hii November 6, 2022 mjini Bukoba, Chalamila amesema ndege hiyo ilikuwa na jumla ya watu 43, ambapo kati ya watu 39 ni abiria wa hudumu wawili na marubani wawili. Amesema ndege hiyo ilipata ajali leo ikiwa inatoka jijini Dar es Salaam kwenda mjini Bukoba, ambapo amesema leo tumepata majanga ya ndege ya Precious Air ambayo ilikuwa inatoka Dar es Salaam kuja Bukoba, ilikuwa na jumla ya watu 43, ambapo kati ya watu hao 39 ni abiria, wawili ni wahudumu na wawili wa marubani, amesema Chalamila. Taarifa iliyotolewa na shirika hilo muda mfupi baada ya ajali hiyo inasema ndege hiyo aina ya PW494 iliyokuwa imeruka kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba ilipata ajali muda mfupi kabla ya kutua uwanja wa ndege. Sasa hiyo ni ndege ambayo inaitwa Precious Air, ambapo leo imetua katika Ziwa Victoria kwa sababu ya makosa ya hapa na pale. Sasa kupitia katika klabu ambayo imezaliwa mwaka 1935, yazungumzia Yanga Sports Club chini ya rais wao mzungumzia Engineer Earth, amejaribu kutuma barua hii hapa, ambapo barua hii ni kama kuwapa pole. Taarifa kwa umma naisoma kama ilivyo. Uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club umepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali ya ndege ya shirika la Precious katika Ziwa Victoria mkoani Kagera. Tunatoa salamu za pole kwa wote walioathirika kwa ajali hii. Mwenyezi Mungu awasaidie majeruhi wote wapone haraka. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2022. Timu ya wananchi daima mbele nyuma mwiko chini JSM Max, Azam TV, Jembe, Energy, UNICEF. Sasa hii ni taarifa kwa umma kwa Tanzania wote, na imetolewa na Yanga Sports Club. Mambo ni makubwa kweli kweli, ndivyo ambavyo tuombe wote ambao wamefikiwa na ya ajali ya ndege ya Precious Air ambayo ilitua katika Ziwa la Victoria. Swala hili limezua gumzo kweli kweli na lime take over sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika jamii kwa ujumla. Hata waziri mkuu ametoa pole kwa majeruhi wote ambao wamefikwa na ile swala la Precious Air kutua katika Ziwa la Victoria. Mungu ailaze leo marehemu wote waliofariki mahali pema peponi, amina. Na pia waponye majeruhi wote wapate kupona ili waendelee na shughuli zao kama za kawaida. Lakini pia uokoaji wa ndege hiyo katika Ziwa la Victoria bado unaendelea pale Kagera Bukoba chini ya mkuu wa mkoa wanamuita Chalamila, Alberti Chalamila. Ndivyo ambavyo naenda, usiniache ili chisupport, kisha kama na subscribe kupata habari kwa wingi. Mimi naitwa Chadi Sanga, subscribe kwa wingi. Yeah.